kitu gani kitanitenga na Yesu mwokozi wangu? Kitu wamekupea gani? Wamekupea gani? Mimi nimelundikiwa kazi hapa Number 1 wamenipea ile yangu ya kawaida ya prime supervisor. Pia kanitandika na ile maneno ya diaspora matters. Yote sasa hizo ndio nitakuwa na handle. Diaspora matters ina maana kumaanisha nini? Kufanya mdozi yake huko majuu, kusoma information yote. Anything anataka mufikiwe nayo inapitia kwangu. Information peke yake. Hapana, sio information peke yake. Yes. Kuna mpaka finance. Zote zenu. Pesa zote zinapitia kwangu na zinadistribute. Oja, ati? Finance ni hapa. Hapana. I'm still handling finance. Kasioki, can I use your phone? Yes, when I'm dead. Madam, nisaidie simu yako. Unanipenda nicheke kwa makwaka. Simu. Wamekutoa jikoni wakakupeleka wapi? Hii simu ya kasioti wameniweka kwa gate. Na sio mimi ndo unavaa wewe. Kwani unajua wewe shida yako ni moja makwaka. Plus 94. Ulipopewa kazi ulianza kibuli ndogo ndogo. Kibuli gani kasio kimoja ila njia kwa department yangu tangu kuja. Kumbuka kuna siku nilikuja kwa jikoni nikakwambia uniongezee supu. Ukaniambia nini nikajijibia yangu. Siko, supu ya tangawizi na ndania. Ulikuwa unataka nini nikajijibia? That was not intention. Sio kazi. Andrew the hard way. Alo mdozi. Sorry. Ni emotion. Wewe waka kashuki kwa financial limit. Hapana. Ili simu shara yetu ulituwekea kwa simu direct. There is no way kashuki anaweza kuwa finance. Sorry mdosi. Tuweke tu mshahara kwa pesi direct. Tuweke kwa pesi direct. No. No. Wewe na wewe unasaidia mtu. Wewe acha kelele. Wewe mkelubu wewe anza kuharibia kazi huyu. Hapana. Atakuharibia kazi huyu. Ni nini wewe? Mbona wana mbona huyu ni mpiara huyu atakuharibia kazi huyu. Mbona wananitwaje? Mbona wanamwaka kazi yao ukiona? Mshahara yangu mimi wacha niweke kwa PC basi. Wewe utanipea na kujua nilisaini. Wenda chukua. Mshahara yangu niweke kwa PC. Ninatolewa jikoni alafu na wewe kufanyaje? Ninyang'anywa kazi uninyang'anye mshahara. Hii kwani ile kampuni inasema mbaya kazi ya kanisa. Makosa yangu ni gani? Ni amuka nikapost mtosi of course siku weka caption nilimpost for hapana. Ndio kampuni ni top. Ndio ni top. Sifuni. Sifuni. Naenda. Ngepiga jelele hivyo kwa kazi. Ndio ndani wewe.